au nafikiri utakapoenda ndio utakutana naye. Wewe mkubwa, mimi nataka nifunze kwa kwako. Mimi nitakufanya mwanafunzi. Yaani uma akitana za amekwambia unajua kwa sababu mkweli. Sasa kumbe nini? Sasa wewe kitu gani unachotaka kufanya? Wewe mkubwa ndio unaelekeza mimi mtoto nifanye mambo hayo. Lakini wewe ndio unafanya mimi nifanye kitu gani sasa kuliko kwako? Niige kitu gani?